Hey yo my man, Sebu na ebu kibu toke wakome wakime Wapambe mwapigwe mashuti kika hidi hikibidika Wamezidika wakikona we namba pesa sewe mshefa Weta kupigiza na masipa na marimba wakipigi wakiimba mabu yako topa uti na wenzako. Asante, asante, asante. Hicho kibao ulichotoka kukisikia snippet yake ndiyo tutazungumzia leo. Muziki wa hip hop wa kitambo. Tunazungumzia Wapambe Nuksi kutoka kwa Ugly Faces. Tunauchambua na tutaelezea na namna wimbo ulitengenezwaje, nani alitengeneza, ilikuwaje mpaka ukatungwa. Sasa nisikupoteze muda. Wapambe Nuksi ni wimbo uliotungwa na kuimbwa na kundi zima la muziki wa hip hop linalotambulikana kama Ugly Faces. Yani masura mabaya, Ugly Faces. Kundi lilitamba sana miaka 90. Zaidi walisifika kwa kibao hiki cha Wapambe Nuksi ambacho ndicho tunaenda kukichambua. Wapigwe mashuku, hey, Wapambe Nuksi. Wapigwe mashuku, Wapambe Nuksi. Hebu nikupe bashlaf ya Kundi. Wakati huo wakiwa wangali vijana wadogo kabisa, kidato cha tatu, vijana hawa watatu ni pamoja na DJ Rich Maka ambaye kwa sasa yuko Nyamwezini. Huyu pia alisimama kama kiongozi wa Kundi. Anayefuata anaitwa Easy Dazi. Anayefuata mwisho anaitwa Mac D au Mac Dizo, mzee wa Sugar Mami. Huyu mwamba aliendelea na ngoma baadaye baada ya wenzake wengi kuacha muziki. Rich Maka kwenda Ulaya na jamaa pigia mshimishi za kizingine, lakini Mac Dizo aliendelea kutupaga wisha. Aliendelea kupaga misa mjini. Turudi sasa katika kutazama maudhui ya wimbo. Wimbo ulitoka zama hizo za miaka ya 90. Ulitoka rasmi mwaka 97 huku ukiwa mkono wa Papa Love, Bon Love kutoka Mawingu Studio. Enzi hizo radio pekee yenye FM ni Radio 1. MacD anaeleza kisa hichi kilichopelekea kuandika kwa Wapambe Nuksi. Hebu sikiliza sauti yake. Wapambe Nuksi, unajua una mambo yale ilala na ilala kichikie kwa mambo yao wa uzumbaunga wengi wanatoka Ulaya nini. Alafu kisha toka Ulaya kuza uzaunga hata kuna wanakuwa lazima wawe na Wapambe wale. Enzi ile ilala ile, yani Wapambe walikuwa wengi, mzungu akitoka kidogo tu kutoka Ulaya sasa anazungukwa na Wapambe na mpampa misifa nini. Kwa hiyo kama Wapambe walikuwa kikindiki ndo wengi sana ilala mtakitakola kidogo uzaunga na mbali wala uzaunga liko wengi. Kwa wale walikuwa kutoka kule na kuona pia na mahela nini sunajua. Alafu nakuwa na Wapambe mara Mpambe na mda kumetia demu mara Mpambe. Kwa hiyo Mpambe sometime anakuwa na nguvu kuliko hata yule mzungu mwenyewe. Anampangia bana huyu mnulie bia usi mnulie. Chukua demu huu demu huu ana mpango yani hivyo. Kwanza kwa hiyo ndo yaliye ikatoka hapo yani. Miaka ya nyuma ilikuwa kawaida sana kwa wale wazungu wa unga wakitoka Ulaya na kuja Afrika, walikuwa na Wapambe. Wale Wapambe ndio walikuwa wanatoa sifa kwa mzungu ili wapate chochote. Wapambe ni neno la toleo la zamani la chawa. Zamani kulikuwa hakuna neno chawa, kulikuwa neno Wapambe. Si unajua wachawa huko Nuksi chawa? Wengine wanajiita Pro Max, sina haja kueleza. Kazi ya Wapambe ilikuwa kuhakikisha wanawapatia mademo wazungu wao. Mpambe ndio alikuwa anajua mpango mzima wa ratiba. Unaweza kusema ndiye mpanga wa ratiba. Leo wapi debe, kesho safari itakuwaje, nani uongee naye, nani usiongee naye, nani mnunulie bia, huyu soda, huyu simpe kitu, basi alimlaji ta fulani tupu. Sasa kulingana na matukio hayo wakajikuta wanatunga wimbo huu wa Wapambe Nuksi. Nikupe neno la mwisho mshikaji wangu. Kwa story time kama hizi, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika channel yangu. Ciao.